chance kwa sababu Azimio kuna party mingi. Mimi nataka kusema hivi. Baba Raila Molo Dinga walipewa nafasi kama Azimio wapeleke wajumbe wao katika cabinet kwa William Samoei Ruto. Lakini Stephen Kalonzo Musyoka alisema mzuri, yeye is not part and parcel of that dialogue. Sasa mlikuwa mnataka Raila afanye nini? Kwa hivyo mimi ninawaomba wana Azimio, wale wenye wamebaki katika opposition, ya kwamba opportunity comes once. Na kama ulisha relax, opportunity kaenda na ODM. Sasa mimi ninataka kuambia, just play the role of opposition bila kulalamika, kwa sababu makosa ni yenu. Ruto alichukua 7 days akiwangojea. Hakuna mtu anataka kukaa chini. Kalonzo mwenyewe alitoka KICC akisema yeye sio part and parcel of dialogue. Sasa mnataka Raila Amolo Odinga afanye nini? Na yenyewe mlikuwa mnaona Kenya inachomeka. Mimi mwenyewe nilikuwa mwana jenzi. Mimi mwenyewe nilienda kwa barabara tao. Lakini venye nilikuja kugundua ya kwamba kuna ukora ndogo ndogo hapa chini. Kuna wale walikuwa wanataka kuingia kwa serikali nyuma ya mlango. Kuna wale walikuwa wanataka William Samoei Ruto atoke mamlakani ndio wenyewe wafaidike. Ndio maana nilisema ya kwamba hakuna haja tufaidie wengine. Hakuna haja tuweke wengine mbele. Hakuna haja tukisa fight wengine ndio sasa watakuwa wanakuja wanatuambia ati sisi ndio tulikufa wengi. Ati sisi ndio watu wetu walienda sara mingi. Kwa hivyo Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga wakati huu. Kwa sababu sisi tunajua mahali tunaelekea. Mimi ninajua ya kwamba hata kama Raila Amolo Odinga mtakuwa mnaona ameingia kwa serikali, lakini matunda mingi Wakenya watapata. Wakenya matunda mingi Wakenya watapata katika pembe yote ya hii Kenya. Just imagine. Just imagine. Wakati wale wengine wako kwa uongozi, maendeleo inaenda wapi? Mlima Kenya. Wakati wako kwa uongozi, watoto wao ndio wako na magari matatu ya kubeba abiria. Watoto wao ndio wako na kila aina ya biashara Kenya hii. Lakini sisi wanataka kutubaki tu tukiwapigia makofi, tukiwapongeza kwa zile vitu zenye wako nayo. Lakini sisi tubaki tu hapo mahali tupo. Hii haitawezekana. Lazima sisi pia watu wa Nyanza na Wakenya wote, lazima sisi pia tuendelee kama watu wengine. Hii ni wakati wetu. Rigathi Gachagua mwenyewe alisema Kenya Kwanza ni company. Hiyo sana sana hiyo ndio ilikazisha William Samoei Ruto. Anaita aje serikali ati kampuni. Kwani Wakenya wengine hawana chao Kenya hii? Ndiyo lazima tunasema ya kwamba Kenya lazima ibadilike from this time. Na ninataka kuambia wanajenzi wale bado wenye wamebaki na uchungu kwa roho yao, ya kwamba tafadhali muhili tu pole pole, kwa sababu wakati wa kutoa William Samoei Ruto, wakati wa Kenya wote waliamua watoe William Samoei Ruto ilikuwa 25th June, ile mwezi imepita. Lakini saa hii ilishapita. Lazima tusahau, tu strategize. Tena tukuje na mbinu nyingine. Lakini hii maandamano ya kila Tuesday tunaletea hasara Kenya hii, na tunaletea hasara wa Kenya wenzetu, wale wenye hawana tia, wale wenye sio lazima wakufe saa hii. Kuna wale hata Mungu hakutarajia wangekufa msimu huu. Lakini kwa bahati mbaya wamejipata mahali pabaya kwa sababu ya ile decision yenye tunameka kama wananchi. Tuangalie nchi yetu, kwa sababu hata watoto wetu watapata mahali wataingia kesho tukisa kufa. Hata Wakenya wenzetu, watoto wetu wale wenye tutazaa baadaye, watapata Kenya ile iko na amani. Sio Kenya iko kama Kongo, sio Kenya iko kama Rwanda ama Syria. Tafadhali, asanteni sana.